9:18:90 tunakwambia Togabe Supasembe bidha bora kwa chakula bora. Bwana safi sana. So tumepata burudani, tumeenjoy show kutoka kwa DJ Sweet Lady. Na tulianza na CD mtu hatari. So tunaingia kwenye kopo jipya time so nyingi hivi. Tunapata nyimbo mbili tatu alafu tunarudi kwenye kopo jipya. Kushangaza simuoni online mama chakushangaza simuoni online mwenzenu chakushangaza simuoni online kaju chakushangaza simuoni online lakini chakushangaza simuoni online mama chakushangaza simuoni online I am ufani mina kuomba mama master music ee ni nani tena ee ni mimi hapa usubi mjua Shokari Esa mamba na Sagano kwenye mtambo DJ Sagano on the La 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 Lo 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 Ukakana takando ataiweza Wananguana takando ataiweza Udadana takando ataiweza Baria wanagundoa ndoa Ndoa bara Mama ndoa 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 bara Nasema ndoa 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 bara Mama ndoa ndoa Embo kwanza ujipange ndoa Kila mtu anapenda bwana Anapenda kuo Anapenda bwana Anapenda kuo O asila asila asala Masila asila asala Ukiwa unapesa kafala Usiombe ya kukute Ya kukute Maja shingo ya kukute Ya kukute Usiombe ya kukute Usiombe ya kukute Doa ya kukute Usiombe ya kukute Usiombe ya kukute Usiombe ya kukute Kwa kukute Mama Usiombe ya kufike Kwenye ndoa ya kufike Ukakana takando ataiweza Johnny bebe unipeleke Zanzibar Usiniache hapa nitakufa jibilada Na usikonde wene nepa kila saa Usininyime tonge mini kamwaga daga Nazo kichache kama fetwa madanga Na natuliza mapepe usinipe majanga Kuzubisa nganisha waga manyanga Wanataka tuwachane wanakesha kiwanga Nana Walicha chonga mimu honi nina tabia mbaya Nisikitisho na wewe waka kuita mamaya Walipona vibaya Walichomba kafaya Waliniita baba choko mara baba ubaya Sikia nana wangu ino ni ya sombaya Ila chunga marafiki wali wengu wa baya Na wali wengu wa baya Lelele Wana safi sana unyama ni shazi So kwa wasanii
video vixen, ma producer, ma director, ma dancer, wasanii wa muziki pendwa wa Singeli, changamkieni fursa ya kuleta kazi zenu hapa Kibatini ama Kibati cha Uruguay. Kwa maelezo zaidi, mpigie meneja Chacha kupitia namba 0653 32 36 77, au 0688 14 78 87. Bwana safi sana. So meneja Chacha yupo kwa ajili yako wewe na atakupangia ratiba yako. So mtafute mapema, usitume message, mpigie simu meneja Chacha kupitia namba hizo. Iwe wewe ni video vixen, ndio, ama producer, ama DJs, ama wote, video vixen, ma director, ama wote, lakini pia wadau wakubwa wa Kibati cha Uruguay pia, yeah, wote mnaweza mkapiga namba hiyo 0653 32 36 77. Lakini pia ukitaka pia ukiwa na birthday yako unataka kula keki na Kibati, yeah, basi unakaribishwa pia, piga namba hiyo hapo 0688 14 78 87. Bwana safi sana. Kusi MC. Yes, hello, yes, hello, yes, hello. Eh, yeah, wala. Wala. Yeah. Kusi MC. Yes, hello. Kusi MC. Yes, hello, yes, hello. Bwana tupe mistari kidogo. Au kapela tu. Yeah, mnaitikia tomorrow. Yeah. Okay? Yeah. You have a tomorrow. Yeah. We shall meet. Tomorrow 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 we shall meet. Tomorrow. Okay. Bwana safi sana. Mzungu, Mswahili, Muhindi, Mchina, kila mtu anazungumza lugha hii ya dunia nzima. Ndio. Anazungumza anavyojua mwenyewe. Mm. Waswahili watazungumza kwa kutokana na lafudhi zao. Wahindi watazungumza kutokana na lafudhi zao. Mwindi morning anasemaje? Morning. Morning. Yeah, yeah. Bwana safi sana. So Kusi MC tumekumisi sana na ukimya wako umekuwa mkubwa sana. Nini tatizo? Ya ukimya, sio kwamba ukimya, bali kwamba tulikuwa tunaandaa project kali, ngoma kali. Mbona bwana, video zote ziko tayari? Yeah. Video ziko tayari. Lakini kwamba zitatambulishwa siku ambazo ya uzinduzi wangu, yeah, na uzinduzi visiku za karibuni. Mimi alianza hivyo nikajua katuletea. Video ziko tayari. Video ziko tayari. Video yani kali hapa tuna enjoy. Ya ila sasa kwamba kitu kimoja kwamba tunafanya surprise. Yeah, okay. Surprise siku ambayo nitakapozindua albamu yangu, sababu na albamu ambayo nataka niizindue. Yeah. Unajua? Ndio. Siku ambayo naizindua albamu na video zinazinduliwa pamoja. Okay. Mbona bwana, kwa hiyo taarifa zitakuja. Ndio. Wapi nitafanya uzinduzi? Yeah. Kwa mashabiki mtakusanyika kama kawa, kama dawa, video zipo tayari. Eh, bwana Kusi. Yeah. Kusi MC bwana, tunajua kabisa una trend same nyingi sana. Kabisa. Lakini vikindu ndo sana kweli kweli yani. Kabisa. Hiyo inatokana na nini mzee? Ya cha kwanza kabisa kwamba mimi sio mtu wa kujisikia ujue. Unaona bwana, mimi sio mtu wa kujisikia kujiona, ndio maana kwa maana kubalika na masela na kubalika na watu mbalimbali yani lika tofauti tofauti. Unaona bwana, na mtu wa watu. Au si? Mtu wa watu. Kama tunavyokujua. Yeah. Na tunavyokufahamu. Eh bwana safi sana. Makero TMC tuko naye time hii ambaye sasa hivi amelibadilisha jina. Na nakumbuza kidogo. Yaani kwamba kitu kimoja, unajua kwamba mashabiki wengine siamekaa. Muache kwanza, muache tu usikie. Kwamba sijabadilisha jina bali nimeongeza jina. Kwa hiyo so that kwamba ukisikia Kusi MC ndo Makero TMC. Yeah. Makero TMC ndo Kusi MC. Yeah. Ila kwamba kwa jina ambalo ili ulipate mtandaoni au sio bwana, kwa sasa hivi kwa sio bwana, ili upate kazi zangu alika Kusi MC. Yeah. Utapata kazi zangu. Bwana, kama nilivyotaka kusema kwamba tumemzoea anaitwa Makero TMC, lakini siku si nyingi alikuja akasema ameongeza jina. Anaitwa Kusi MC. Bwana, umetuletea nini leo? Leo nimeleta kazi mbili. Yeah. Kazi ya kwanza inaitwa Wa Kwanza. Unajua Wa Kwanza ni nini, surprise? Nitapigwa hapa nini? Au sio? Kazi ya pili tomorrow. Au sio, ni tomorrow, kesho tomorrow. Yeah. Iligoma kwamba nimelipiga kwa lugha ya kigeni, lakini pia na kwa lugha ya kiandani, uso bwana. Yeah, yani kwamba uhalisia kwamba wasanii wa Singeli unajua kwamba wanaonekana kama hawajasoma ujue. Lakini kwamba wasanii wa Singeli kwamba wana elimu. Tuna elimu zetu. Na uso bwana, tuna elimu bwana. Kwa hiyo kwamba nimeleta chachu. Napitia kupitia chachu hii pia hata wasanii wengine pia wa Singeli. Pia nao watatoa vitu vyao, unajua watakuwa waogopi. Unajua kwa sababu kwamba wasanii wa Singeli wengi sana kwamba wanaonekana wauni, hawajasoma, kumbe sio kweli. Bwana producer, Ni nani ambaye kidogo ameweza kufanya vitu vyake kwenye ngoma zako hizo mbili? Producer ni mmoja. Nani? Producer huyu kwamba V-Maker.
Vibeka. Zote mbili. Zote mbili. Au sio. Bwana safi sana. So Kusi MC ametuletea maguma makali kabisa mawili. Video bado? Amesema mpaka vizinduzi wake. Video ziko tayari. Zote. Zote ziko tayari. Bwana mimi naona tu. Twende video kama nane. Kwani leo tunaangalia video? Leo tunaangalia video. Video. Wewe hujamuelewa. Mimi naona tuelewane. Surprise. Sisi mtu atani. Epo Off Macaroti Kimbunga Vimeka We shall meet it tomorrow, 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 we shall meet tomorrow, we shall meet tomorrow. CMC tumemuelewa sana na kizungu chake safi kabisa. Nilikuwa nataka nisikilize anaimba vipi kwenye beat. Wana umetisha sana Mnyamwezi. Yes, hello. Sasa Watanzania wanahitaji kujua huu muziki ambao tumeusikia leo ni wa kwako peke yako. Na ni kitu ambacho mimi nafurahia ubunifu. Ubunifu. Si unaimba kama fulani. Sasa waambie Watanzania wanakupata vipi, maokoto muhimu vile vile. Watanzania mashabiki zangu wote usu bwana kwa wale ambao sio na namba zangu, basi namba ya simu hii hapa. Andika namba ya simu hii hapo. Kusi MC ndo Makaroti MC, Makaroti MC ndo Kusi MC, au sio? Usishangae, usiogope. 0766 10 12 27 27. Okay, na repeat au sio? 0766 10 12 27. Bwana safi sana. Namba ya Kusi MC ni 0766 10 12 27. Tena kwamba kitu kimoja kwenye mashindano, kwenye mashindano au sio bwana? Kwenye mashindano ya tuzo na mimi pia nitakuepo kwa mashabiki zangu au sio bwana? Mlikuwa mnaniomba kwa muda kwamba na mimi niingie kwa ngoma kali, ngoma zina ujumbe, ngoma zinaelimisha. Kwa hiyo tutakuepo. Na Mungu mkubwa.
tutaibuka na ushindi. Bwana safi sana. Side mtu hatari tusindikizie Kusi MC. Soma vizuri. Kibati cha Uruguay ni siku yawe siku ya kuzaliwa happy birthday flash tarehe 29 tarehe 29 hiyo bwana ngoja nikujuze kidogo tu kwamba Makero tunasema Kusi MC kabla hajaondoka bwana kibati cha Uruguay tunasherehekea tunazungumzia happy birthday kibati cha Uruguay. Alafu kiangalia tarehe 29 ndio siku yenyewe kabisa mbayo. Tunakutana. Lakini sasa tutakwambia ni wapi tutawaambia lakini kama tulivovaa maflana na warembo wale wale mimi nawaita team kibati cha Uruguay Vixx. Bwana wale wamevaa flana ambazo zinahamasisha na tutakuja kuwaeleza zaidi tarehe 29 kuna nini kibati cha Uruguay kimezaliwa wapi.